tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makontena na makontena. Wanakuambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja? Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao. Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20. Nimebadilisha huu taratibu. Tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa. Hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa. Paka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge. Kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashure, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani. Lakini msifikiri wanavitoa kwa laha. Adui yao mkubwa namba moja ni mimi. Kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Lakini mimi nakuhamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndio maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri. Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli. Tumeingia kwenye swala la corona. Tumejenga hospitali za mkoa 10. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gele. Wanaona wivu. Wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa. Lingine Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana. Nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiglas Gorge au bwawa la Nyerere. Tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza yakaja mambo. Tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli. Wana hunting block 47. Kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme,
umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Irara oye!